sasa yeah, huyo msichana aliuma baba mkwe, baba ya wadake sehemu nyeti. God is God. Alimuuma sehemu kinyeti. Sasa alikuwa anaulizwa walikuwa anafanya nini ili waumane sehemu kinyeti. Kwani aliona kwani kuliendaje? Sehemu kinyeti. Sehemu kinyeti ndio gani? Ai. Sehemu nyeti ndio gani? Sehemu nyeti. Sehemu nyeti. Najua na shindo alikuwa afikanishia wapi? Kwa hivyo. Ili aume. Aliuma aje. Sasa wewe ume babangu. Utamuuma aje. Wewe mimi simuumi. Yesu. Sasa isende amuume yeye ndiye anamuuma. Kwanza skiani. Kuna mimi kuna dem fulani hapa nilimwambia aje. Ni bena recognize. So huyo anasema nini? Sasa daktari alikuwa anauliza daktari mwenye huwa anatengeneza sehemu kinyeti eh itatengenezwa aje aliuma yote thank you.